warahmatullahi wabarakatuh mtazamaji. Hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakuelimisha mengi kuhusiana na masuala ya sheria, masuala ya haki, masuala ya usawa hasa katika dini yetu ya Kiislamu hii na hususan katika idara ya mahakama ya kadhi. Hii leo itakuwa tunazungumza mchango mkubwa ambao unafanyika katika mahakama ya kadhi hasa katika idara hii katika jukumu la kuwaleta Waislamu pamoja ili waweze kuwa pamoja na waweze kuishi kwa kupendana, kwa amani na kuweza kuishi. Na tutakuwa tunaungana na kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, aweze kutuelezea tu nafasi ya kadhi katika kuleta jamii ya Kiislamu pamoja. Maana yake tunajua kuna baadhi ya masama, wakati mwingine kuna siudio migogoro ya hapa na pale, labda masuala ya mwezi watu hawaendi sawa, lakini haya yote itakuwa anatuwekea sawa tu kutueleza mchango wake ama mchango wa mahakama kwa jumla ya kadhi katika kuleta Waislamu pamoja. Sheikh, karibu. Shukrani. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Hali yako? Nashukuru alhamdulillah. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Asante sana. Leo Sheikh, hatutafanya mambo mengi tuseme. Itakuwa tunaangalia tu masuala ya jinsi ofisi yako ama idara ya mahakama ya kadhi mchango wake katika kuleta Waislamu pamoja, kando na haya majukumu ambayo tuseme mnapewa katika kwa masuala ya kesi. Je, ni nini ambacho mnafanya kama idara ya mahakama ya kadhi kuhakikisha kwamba kuna uwiano na naleta Waislamu pamoja? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa mahakama tuna Waislamu tunafaa kujivunia kwamba tuko na taasisi iko katika katiba ambayo imebaki kwa miaka mingi sana toka kabla hii nchi kuwa huru na baada ya kuwa huru naweza kubakia, na ni ndio taasisi pekee yake kongwe Kenya ambayo inawahusu Waislamu pekee yake na ambayo inatambuliwa na serikali. Ni iko katika nidhamu ya mahakama na maofisa wake ni state officers ambao wanatambuliwa na serikali. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri, jambo muhimu ambalo linaunganisha tayari Waislamu. Kwa maana popote walipo ambapo kuna mahakama, wao Waislamu wanajua yule kadhi anakuwa yeye ndio kama kiongozi wao wa dini mkubwa. Kwa sababu yana hatuna amir kama amir kama Kenya, kiongozi amir kwamba huyu ndio amir wetu wa Muislamu, lakini tuko na kadhi. Na ukiangalia katika siasa sharia ya Kiislamu, amir mwenyewe kama katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza akipeleka sehemu anapeleka amir na kadhi, na saa nyingine huyo amir huyo ndo anakuwa kadhi, saa nyingine anakuwa kadhi mbali na amir. Na sisi sasa Kenya tuko na mtu ambaye yuko katika sheria yetu ya Kiislamu na ambaye ingawa amir ni mwingine katika nchi kama ya Kenya, lakini tuko na nafasi ya kuwa na kiongozi ambaye anatambuliwa kama amir katika sheria yetu ya Kiislamu na sisi tuko naye. Kwa hivyo ni kiungo cha kuweza kutuunganisha. Ingawa mamlaka yake ni katika mamlaka ya kusikiza tu kesi maalum na kuweza kuziamua, lakini kwa sababu yeye yupo, utakuta katika sehemu nyingi amekuwa ndio tegemeo la wananchi kama kiongozi wao wa Kiislamu. Kwa hivyo ni kiunganishi, anashiriki pakubwa katika jamii. Kwa upande wa nchi kama ya Kenya kijumla, sasa chief kadhi ambao ndio kiongozi wa hizi mahakama, yeye anatambuliwa na serikali. Yeye anaenda wakati wa kufungua bunge pamoja na rais, akienda kufungua bunge pamoja na wale viongozi wengine wa dini, utakuta tan chief kadhi yuko pale kuwakilisha Waislamu. Kwa hivyo ndio kama kiongozi ambaye anakuwa ni mwenye kuwakilisha Waislamu katika sherehe za kiserikali, especially ile ya Desemba ya Jamhuri, basi utakuta chief kadhi anakuwa pale kama kiongozi wa Waislamu, anawakilisha Waislamu. Na chief kadhi katika serikali, hasa katika majeshi, ni katika ofisa ambaye anatambuliwa katika majeshi. Kuna maimams wale ambao wanaongoza wanajeshi wa Kiislamu katika ibada zao na katika kuhamasisha, wale wote wanamtambua chief kadhi kama kiongozi wao kulingana na rules za kule wanajeshi. Kwa hivyo sisi hata tukienda tarehe 12 ile kwa siku ya uhuru, tunaalikwa na komanda
wa majeshi ya wale majeshi yote ya Kenya, na tunakuwa tuko na nafasi. Wala hakuna yoyote anayeweza kuchaguliwa kama imam katika jeshi bila ya mapendekezo ya chief kadhi. Yaani chief kadhi akipendekeza atakuwa, na yule ambaye ni mwanajeshi na ni Muislamu, chief kadhi akisema atolewa anaweza akatolewa. Is that powerful? Yaani uko na majukumu anaotambuliwa ya kiserikali katika mambo mengi. Kwa hivyo hii nafasi kubwa ambayo yuko nayo, na kwa sababu hiyo hata judiciary vile vile inamshirikisha katika mambo mengi ambayo inawahusu Waislamu, na inamshajiisha JSC katika mambo ya kujaribu kuweza kuunganisha Waislamu. Natambua kwamba kama taasisi ya serikali ambayo ingetaka inatekeleza kupeleka haki kwa watu, serikali pia, wacha sisi wenyewe Waislamu, inapotokea wakati wa mwezi watu wanagongana, hilo pia linawaudhi viongozi wa serikali ambao hata si Waislamu. Wangetaka watu wawe kitu kimoja. Ndio jaji mkuu ameunda kamati ambayo bado haijaanza kufanya kazi yake kikamilifu. Wangetaka hili jambo liweze kusuluhishwa, kuwe kuna kamati ya mwezi kwa mfano, ili kuwe kuna njia ambayo kutakuwa na hakutakuwa na shida wakati ya kutangaza mwezi kwa mfano katika masala kama haya, na katika masala ambayo yanalingana na masala ya mahakama ya kadhi ambayo yanahitaji ushirikiano wa serikali, basi utakuta chief kadhi saa nyingi anawakilisha Waislamu katika kuweza kutoa ushauri na saha na kutoa mapendekezo yake katika mambo mengi. Naam. Majukumu ya ofisi ya chief kadhi ama makadhi nje ya mahakama, je, yapo, na kama yapo ni yapi? Naam, mazo mahakama, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya Waislamu ama kwa Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kushirikiana. Ndio maana tunaona kuna hizo CUC. Lakini mbali na CUC, kuna ushirikiano mkubwa ambao tunafaa kufanya na Waislamu katika mambo yote ambayo wanahitaji, wanaona kwamba sisi tunaweza kufanya na hayo mambo, lakini yasiwe in conflict with our core mandate. Yani isiwe yatapelekea shaka na kushukisha hadhi ya judiciary kama state officer. Uweze kufanya mambo ya biashara, mambo ya siasa, mambo mengine, lakini mambo ya kushajisha masomo, usawa na kuondoa dhuluma, basi tunakuwa ni wenye kushirikia pamoja na NGOs nyingi za Kiislamu za wanaume na wanawake, mashehe, tunashirikiana katika kuendeleza elimu, kuwafikia wananchi na kuweza kuzungumza. Toka ni kabla mimi sijachagulia, ukikumbuka Sheikh Abdullah Saleh Farsi, najua watangulizi waliokuja mbele yangu katika historia walifanya mambo makubwa kabisa, kina Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, kina Sheikh Alamin, wameandika vitabu hasa wajaribu kuweza kuvieneza tafsiri ya Qur'an na sura An-Nisa, inahusiana sana mambo wanawake. Al-Mazrui na Sheikh Alamin aliandika vitabu wakawa wenyewe kusambaza kuweza kusambaisha elimu. Sheikh Abdullah Saleh Farsi akaandika tafsiri hasa akishirikiana na Islamic Foundation, ambayo huo ni mchango mkubwa kwa jamii ambayo ilifanywa na Chief Kadhi Sheikh Saleh Abdullah Al-Farsi. Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui pia aliandika vitabu vingi vile vile katika mambo kama haya. Kwa hivyo kuna mchango mkubwa ambao makadhi wanafanya katika kueneza taaluma na elimu na kushirikiana na jamii. Kumbuka Sheikh Al-Muhdhar Ahmed Hussein Al-Muhdhar, yeye ndio katika wakati wake tumefanikiwa kupata hii Kadhi's Benchbook na Kadhi's Court Rules of Practice and Procedure, pamoja na Chief Justice waliotangulia. Kwa hivyo tunaona ni michango gani ambayo inaweza kupatikana na tukiweza kushirikiana. Mimi nikisafiri na vile vile ni jambo ambalo linaunganisha Waislamu. Nilipoenda Thika, nikaenda Nyeri, nimeenda Garbatula, wanasema hii ni mara ya kwanza sisi kuja chief kadhi hapa kwetu. Mora pale sehemu za Muranga
Walisema Chief Kadhi aliwahi kuja hapa, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, pamoja na Nathika haja kuja tena. Kwa hivyo wana appreciate, wanataka Chief Kadhi, wao wanamtambua ni kama ndio kiongozi wao wa Kiislamu hapa Kenya, na wangeweza kufurahi waweze kuwafikia. Na wanaelezea zile shida zao za wakfu na nini. Kwa hivyo ni kiungo muhimu ambacho inaweza kufikia katika kusailisha. Kwa hivyo saa nyingine inatokea shida baina ya Waislamu. Shida hazihusiani na koti. Kwa hivyo Chief Kadhi kama kiongozi anakubalika, anaweza kujaribu kutatua matatizo kama hayo, shida nyingine, shida za misikiti, shida za wakfu. Si jurisdiction yetu saa nyingine, wala hazijakuja kama koti, lakini ni matatizo yanayowafika Waislamu. Tukishirikiana pamoja na wanaohusika, tunaweza kuweza kuwa kufikia mchango kama huo. Na vile vile tuna wanaalikwa kaenda katika nchi za nje. Tumeona huyo Chief Kadhi wa kwanza, Chief Kadhi Kadhi wa Lamu, alikutana Makka na kina maulama al-Makrizi wako huko. Kwa hivyo akienda nje na wakilisha sura ya Waislamu hapa Kenya, na hilo ni symbol kwa Waislamu, na ni jambo ambalo linatufaidi kwa njia moja ama nyingine, pamoja na huo mchango wa kielimu na ushirikiano pamoja na wanazuoni wengine. Sheikh, tunazungumzia masuala ya kuleta Waislamu pamoja. Hata hivyo, kuna utata mmoja ambao mara nyingi ndio hugawanya Waislamu kuonekana kama si kitu kimoja, masuala ya mwezi. Je, huu utata unatokea vipi na kuna suluhu yoyote ambayo hivi karibuni tunaweza kumaliza? Manake kama ulivyosema, pia baadhi ya viongozi ambao si Waislamu pia wanaona kwamba hapo huwa tunagawanyana. Mwezi ataka kipindi chake peke yake. Kwa sababu ni swali refu sana. Kusema kweli, lina historia ndefu swali la mwezi, na ni swali very emotive to the Muslim community. Wenzangu nimelidurusu ili jambo, kwa bahati nimewahi kuishi na kufanya kazi kwa Chief Kadhi kwanza Sheikh Hamad, lakini vile vile nilibahatika kumuona Sheikh Nasser, alikuwa ameretire, lakini tulikuwa tukionana na tumemwona akifanya kazi bado akiwa Chief Kadhi, kwa bado sijaingia katika majal haya. Kwa hivyo tunajua alivyokuwa akifanya kazi, sera zao na kadhalika. Kwa hivyo ni jambo ambalo linajulikana kwamba Chief Kadhi ndiye ambaye alikuwa akitangaza mwezi. Kwa hivyo hiyo litaendelea. Lakini imetokea siku hizi kuna taasisi nyingine zinatangaza mwezi. Jamii inatangaza mwezi, Kenya Fatwa Council vile vile inatangaza mwezi, na maimamu wengi, kila mtu msikitini kwake saa nyingine anatangaza mwezi. Inaleta vurugu na ni hali ambayo zamani haikuwepo. Tungewaomba watu waweze kila mtu anaweza kuwa na msimamo wake, lakini kutangaza wangeendelea kutuachia kama ilivyokuja mwanzo, ili kuweze kuwa na utulivu na kusiweze kutokea vurugu. Ama hakuna vurugu, lakini kunatoa watu wanachukia. Kila nilipoenda watu wananiomba, kwa nini hili jambo mara hii tungeomba liondoke kusikue na shida. Kwa hivyo hiyo ni kilio cha Wakenya wote Waislamu, wangependa hivyo, lakini sisi viongozi ndio hatujakuwa tayari kubadilisha misimamo yetu. Na hivi karibuni inshallah tutalizungumzia, kuna hatua nyingi ambazo nimejaribu kuwaongelesha, kuongea pamoja na wahusika wote, hasa wale wataalamu ninayokuona kama ni mirengo katika swala kama hili. Kwa hivyo kuna mwezi wa popote na mwezi wa Kenya ama mashariki ya Afrika. Hii kwa ufupi ndio misimamo iliyopo, na hakuna ambaye mpaka sasa amekubali kuweza kubadilisha lakini msimamo wake, lakini wote wanakubali juu ya dharura ya kuwepo na masikizano, kuwepo na kuheshimiana katika jambo kama hili. Na kuna mapendekezo kwamba tuliendelee kulisoma, tuone pengine mustakbali huko tunaweza pengine tukafikia ushirikiano. Na sisi kama makadhi pamoja na makadhi wangu tumekaa na vile vile tukalidurusu, tukaona na njia gani sasa itakuwa ndio bora zaidi na mwafaka, ambayo itakuwa katika sheria ya Kiislamu iko sawasawa, lakini vile vile itaweza kuunganisha maslaha ya Wakenya hapa, maslaha ya kujaribu kuweza kuwa
kuunganisha huo msimamo tutautangaza wakati wake inshallah. Na Sheikh, tukiendelea katika masuala haya haya ya kuleta Waislamu pamoja, kuna ni vipi je kama ofisi ya kadhi mkuu na idara ya mahakama ya kadhi uhusiano na tuseme dini nyingine, kando na kwamba ni yale majukumu kwamba wewe kuleta uhusiano kuvutia? Maanake utapata kuna kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na utata kwamba Waislamu mara ino maswala ya kigaidi yanakuja nini. Je, kufikia sasa maswala ni vipi na vipi mnafanya ili kuweza kuleta yani ule uhusiano na zile dini nyingine? Sisi tunapoitwa katika mikutano yanaitwa ya cohesion, basi tunashiriki. Lakini sisi kama mahakama hatuna kazi maalum ya kuweza kushirikiana kwa mfano na watu wasio wa dini. Wala hatuna vita na dini nyingine, lakini hatuna ushirikiano wote wa karibu. Tuseme labda tunatuko katika kamati fulani, tunakutana ama katika activities fulani hizo tunakutana kila mara, lakini hapo. Lakini sisi kama viongozi wa taasisi ya kiserikali na vile vile kama mahakama, saa nyingi tunashirikiana tu katika, tunakutana katika mikutano ya pamoja, tunapojadili masala yanayotuunganisha, basi tunakuwa tunajumuika na kuunganisha katika mambo. Nakumbuka kama nikiwa sehemu za Isiolo, tulikuwa tuko karibu sana na wako viongozi wa Kikristo kule, wanafanya kazi karibu pamoja na mashirika ya Kiislamu katika swala la amani na mambo ya upatanishi. Kwa hivyo hilo ni jambo la heri tulilo linatuunganisha sote pamoja. Kuna jamii ni majirani wa Kristo na Waislamu zinapigana, kwa hivyo utakuta kunayo haja ya kushirikiana katika hali kama hiyo, basi tunakuwa tuliwashajiisha na sisi tukawapatia support yetu katika masala kama hayo. Na jukumu la Muislamu pale nyumbani ni lipi, mtu binafsi kuhakikisha kwamba huu uwiano, huu umoja unaendelea, ima ni pale kwake nyumbani, pale mitaani na katika jamii kwa nzima kwa jumla? Naam, kama Waislamu tunayo haki, bali tunao wajibu wa kuishi vizuri na majirani yetu. Na wao majirani ni wa aina yote, wala bila ya kubagua Waislamu wala wasiokuwa Waislamu, bali hasa ambao sio Waislamu tuweze kuishi nao na kutambua tofauti zao na kuwa wakarimu kwao. Na hata wakati tunapochinja pia naye tuweze kuwashirikisha katika furaha zetu, tunaonyesha uzuri wetu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuathiri na kuishi pamoja vizuri na wale ambao hawako katika dini yetu. Tuweze kuwafahamisha kwa nini tunafanya tunavyofanya. Hii ndio Uislamu unavyotufundisha, kwamba uishi vizuri na jirani yako. Na dhimmi, yani ukichukua mali ya mtu ambaye hata si Muislamu ukimdhulumu, hata huyo dhalim dini yake, dua yake inakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Yani si kwa sababu mali ya si kwa Muislamu ukawa utamwibia ama kumfanyia ubaya wote, basi bado itakuwa ile makosa mara mbili unafanya, kwa sababu unakuwa sasa anauelewa vibaya Uislamu kupitia na vitendo vyako, wakati si Uislamu unaamrisha kama sisi katika nchi. Na hii nchi iko na desturi ile the constitution, katiba. Hiyo katiba ni mkataba sisi sote tuliuchagua tukakubalisha, tukakubali. Kuna Waislamu ala shuruti, na Waislamu nafaa katika mkataba wao, na katika ule mkataba. Kwa hivyo wale wanaoishi katika Kenya ni kama sisi tuko katika mkataba nao, hata kama ingekuwa ni dola ya ni ya Kiislamu. Na watu ambao si wa Kiislamu tukisha kuingia na wao katika mkataba, basi wale wana haki sawa sawa na sisi ya katika kulinda amani, na wao hawafai kuita watu wengine kutudhuru, na vile vile sisi hatufai kuwadhuru katika jamii yetu. Na pengine swali la mwisho kutoka kwangu, Sheikh, sisi kwa Waislamu tuna madhehebu tofauti tofauti pengine, na kuna tofauti zetu. Je, hii kivyetu ni kwamba ni jambo zuri ama pengine ni jambo ambalo si zuri? Tofauti si nzuri, lakini zipo. Allah alijua, alisema kwamba
alituumba sisi tuko tofauti, wala tazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum. Mwenyezi Mungu anasema anajua mtakuwa ni wenye kutofautiana, na hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Lakini hizo tofauti zetu kunafaa kuwa na adabu la ikhtilaf, yani hata tunapotofautiana tuweze kuheshimu maoni ya mtu mwingine, hasa pale ambapo tofauti zenyewe si kama alivyosema Dr. Badru kwamba ni tofauti si za faith, ni si akadi, ni sharri, ni fiqhi, yani sote ni Waislamu kwa mfano, lakini tofauti za kifiki hazifai kututofautisha kwamba huyu ni Hanafi, huyu ni Shafi'i, huyu ni Hambali. Hizi si tofauti za sisi kutu tofauti sote ni, alafu sisi wengi sote hapa ni ahlu sunna wal jamaa. Kwa hivyo hatufai kutofautisha huyo, kuanza kuitana majina, huyo ni sufi, huyo ni salafi, huyo ni hizbi, huyo ni wahabi. Hii haifai katika Waislamu kuanza kupakana majina na kadhalika. Kwa hivyo tunafaa kuwa na utulivu na kuheshimiana katika ara zile ambazo tuko nazo, na kujaribu kufanya kazi pamoja katika mambo ambayo yanatuitisha Uislamu. Kama kuna tofauti nyingine zinaingia katika akida, basi wala hakuna kulazimishana, lakini kufanya tunaita kuwafikishia ujumbe bil mawidhatil bil hikma wal mawidhatil hasana, basi kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu, la ikraha fi din. Hata ambaye mtu si Muislamu huwezi ukamlazimisha kwa nguvu waingie katika Uislamu. Seuze mtu ambaye tayari yeye ni Muislamu, lakini mko naye na tofauti katika baadhi ya masaili, uendelee sio kumtukana, lakini umpatie bil hikma wal mawidhatil hasana polepole, inshallah utaweza kwa katika njia nzuri. Namshukuru sana Sheikh. Na kama ulivyoweza kusikia mtazamaji kwamba tofauti zetu ndio zinafaa zitulete pamoja, na kwamba ni tofauti tu ndogo ndogo, kwa hivyo la zaidi na muhimu zaidi ni kwamba tuwe na umoja, sababu viongozi wetu ndio huwa wanatuunganisha. Na hadi kufikia hapo natamatisha. Maasalamu.